Karibu katika mwendelezo wa masomo haya ya siku 40 za ubatizo wa Roho Mtakatifu. Leo ni siku ya 39 na ujumbe wa leo unasema washiriki wote wanaitwa kuwa wamisionari. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tusaidie kwa somo hili tulielewe vizuri na kulifanyia kazi. Katika jina lako Yesu tumeomba. Amen. Washiriki wote wanaitwa kuwa wamisionari. Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro 2 na ule mstari wa 9. Waraka wa Petro wa kwanza 2 mstari wa 9. Maandiko yanasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Biblia inasema bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Ndugu zangu wapendwa, yoyote yule ambaye amemkubali Kristo, amemwamini Kristo, amekubali kutembea katika njia ya Yesu, huyo ni mzao wa kifalme, ni mteule, huyo ni taifa takatifu, huyo ni miliki ya Mungu. Ndugu zangu wapendwa, kila mmoja aliyemwamini Yesu amepewa kazi ya kufanya. Biblia inasema mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Hilo ni agizo, mpate kuzitangaza fadhili zake. Kila mahali watu wa Mungu wanapaswa kutangaza fadhili za Bwana. Kila mmoja ni misionari, ni mwinjilisti, apeleke ujumbe. Kila mmoja anapaswa kushiriki kutangaza fadhili za Bwana. Ndugu zangu wapendwa, ujumbe huu ni wa pekee sana. Kila mtu ana nafasi ya kufanya, ana kazi ya kufanya. Kila mmoja ni misionari. Wote tumeitwa kuwa wa misionari, kuifanya kazi ya kutangaza fadhili za Bwana. Utawezaje kutulia ikiwa Bwana ametoa agizo? Roho Mtakatifu ni mwakilishi wa Kristo na kumtayarisha na kumpatia uwezo yule aliye dhaifu ili asonge mbele katika kupata ushindi. Tunaweza kufanya umisionari kwa nguvu kubwa, sio kwa nguvu zetu, isipokuwa kwa kuwezeshwa na Roho wa Mungu. Mungu amewapangilia mawakala wake ili wawavute watu wote waje kwake. Ametupatia kazi ya kufanya ili tuwavute wote waje kwake, waweze kuja katika nuru ya uzima. Wote ni wamisionari. Tunapaswa kuitenda kazi kwa bidii, kwa nguvu na kwa uweza wa Roho wa Mungu katika maisha yetu. Ndugu zangu wapendwa, Mungu anatupeleka kwenye kazi yake. Wengi ambao wanasita kufanya kazi bado wapo katika mashaka. Bwana anatupatia ujumbe, nenda tangaza fadhili zake yeye aliyekuita. Ndugu zangu wapendwa, kila mtu aliyeguswa na upendo wa Yesu hawezi kutulia, lazima atamwelekeza mwingine, lazima atatangaza fadhili za Bwana. Ndugu zangu wapendwa, kuna changamoto kubwa katika kuifanya kazi. Tunapaswa kuifanya kazi ya Bwana kwa juhudi, kwa dhati,
ikiwa ni pamoja na fedha zetu, vipawa vyetu, vitumike katika kuitangaza fadhili za Bwana. Agizo la kupeleka injili ni agizo ambalo washiriki wote wanapaswa kulifanya. Kitabu cha Marko 16 na ule mstari wa 15. Marko 16:15. Biblia inasema, "Enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe." Kwa hivyo sio lazima kila mtu amtume mtu mwingine, hapana. Yesu anatuma watu wote. Twende tukahubiri injili, anasema kila kiumbe kihubiriwe injili, kielekezwe ukweli wa Mungu ili kiweze kufanya maamuzi. Wanadamu watafanya maamuzi ikiwa watasikia sauti. Kwa hivyo ujumbe unapaswa kwenda kila mahali. Na ndugu zangu wapendwa, ukweli ni kwamba watu wa Mungu wataamka, watakwenda kuifanya kazi kwa namna ya pekee sana. Wengi watamuona Bwana, wengi watasikia ujumbe ambao watu wa Mungu watautoa kwa nguvu na kwa bidii katika kuwaelekeza watu kwa Mungu. Nguvu ya Mungu itaambatana pamoja nao, na kwa sababu wana ubatizo wa Roho Mtakatifu, watafanya makubwa kwa ajili ya jina la Kristo, na jina la Bwana litainuliwa juu. Tafakari ndugu zangu, katika somo hili unajifunza nini? Je, unapata masomo gani kwa vitendo kupitia somo hili? Je, unasikia wito wa Mungu moyoni mwako kama misionari wake? Je, unapaswa kuitikia vipi wito huo? Ndugu zangu wapendwa, sisi wote tunaitwa kuwa wamisionari. Tuamke, tuifanye kazi ya Baba ili saa ifike, hatimaye ulimwengu ujulishwe habari njema za uzima. Unapotafakari somo hili, omba kwa ajili ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Omba Mungu alete uamsho katika maisha yako na ndani ya kanisa. Omba kwa ajili ya watu wengine. Omba kwa ajili ya watu wengine. Omba Mungu atupe moyo wa kimisionari. Omba mguso wa uinjilisti katika maisha yetu. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunashukuru kwa neno hili. Tusaidie tukalifanyie kazi. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akaguse maisha yetu ili tuweze kuitenda kazi na jina lako litukuzwe. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu. Amen.